Yesu alipomaliza kuwapa wanafunzi kumi na wawili maagizo, alitoka hapo akaenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Yohani Mbatizaji akiwa gerezani alipata habari juu ya matendo ya Kristo. Basi Yohane akawatuma wanafunzi wake wamuulize, "Je, wewe ni yule anayekuja au tumngoje mwingine?" Yesu akawajibu, "Nendeni mkamwambie Yohane mambo mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Heri mtu yule ambaye hana mashaka nami." Basi hawa wajumbe wa Yohane walipokuwa wanakwenda zao, Yesu alianza kuyaambia makundi ya watu habari za Yohane. "Mlikwenda kutazama nini kule jangwani? Je, mlitaka kuona mwanzi unaotikiswa na upepo? Basi, mlikwenda kuona nini? Mlikwenda kumwona mtu aliyevaa mavazi maridadi? Watu wanaovaa mavazi maridadi hukaa katika nyumba za wafalme. Lakini, mlikwenda kuona nini? Nabii? Naam, hakika ni zaidi ya nabii. Huyu ndiye anayesemwa katika maandiko matakatifu: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu akutangulie, ambaye atakutayarishia njia yako. Kweli nawaambieni, miongoni mwa watoto wote wa watu, hajatokea aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji. Hata hivyo, yule aliye mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni ni mkubwa kuliko yeye. Tangu wakati wa Yohane Mbatizaji mpaka leo hii, ufalme wa mbinguni unashambuliwa vikali na watu wakali wanajaribu kuunyakua kwa nguvu. Mafundisho yote ya manabii na sheria mpaka wakati wa Yohane yalibashiri juu ya nyakati hizi. Kama mwaweza kukubali, basi Yohane ndiye Elia ambaye angekuja. Mwenye masikio na asikie. Basi, nitakifananisha kizazi hiki na kitu gani? Ni kama vijana waliokuwa wamekaa uwanjani, wakawa wakiambiana kikundi kimoja kwa kingine, tumewapigieni ngoma lakini hamkucheza, tumeimba nyimbo za huzuni lakini hamkuomboleza. Kwa maana Yohane alikuja akafunga na wala hakunywa divai, nao wakasema amepagawa na pepo. Mwana wa mtu akaja anakula na kunywa, nao wakasema mwangalieni huyu mlafi na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Hata hivyo, hekima ya Mungu inathibitishwa kuwa njema kutokana na matendo yake." Kisha Yesu akaanza kuilaumu miji ambayo, ingawaje alifanya miujiza mingi humo, watu wake hawakutaka kutubu. "Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, maana kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika kule Tiro na Sidoni, watu wake wangalikwisha vaa mavazi ya gunia kitambo na kujipaka majivu kutubu. Hata hivyo nawaambieni, siku ya hukumu nyinyi mtapata adhabu kubwa kuliko ya Tiro na Sidoni. Na wewe, Kafarnaumu, je, utajikweza mpaka mbinguni? Utaporomoshwa mpaka kuzimu. Maana kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika kule Sodoma, mji huo ungalikuwako mpaka hivi leo. Lakini nawaambieni, siku ya hukumu, wewe utapata adhabu kubwa kuliko Sodoma." Wakati huo Yesu alisema, "Nakushukuru, ee Baba, Bwana wa mbingu na dunia, maana umewaficha wenye hekima na wenye elimu mambo haya, ukawafunulia wadogo. Naam Baba, ndivyo ilivyokupendeza. Baba yangu amenikabidhi vitu vyote. Hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala amjuaye Baba ila mwana, na yeyote yule ambaye mwana anapenda kumfunulia." "Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtatulizwa rohoni mwenu. Maana nira ni wapayo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wakati huo Yesu alikuwa anapita katika mashamba ya ngano siku ya Sabato. Basi wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kukwanyua masuke ya ngano wakala punje zake. Mafarisayo walipoona hayo wakamwambia Yesu, "Tazama, wanafunzi wako wanafanya jambo lisilo halali kufanya siku ya Sabato." Yesu akawajibu, "Je, hamjasoma alivyofanya Daudi pamoja na wenzake wakati walipokuwa na njaa? Yeye aliingia katika nyumba ya Mungu akala ile mikate iliyowekwa mbele ya Mungu. Yeye wala hao wenzake hawakuruhusiwa kula mikate hiyo isipokuwa tu makuhani peke yao. Au je, hamjasoma katika kitabu cha sheria kwamba kila siku ya Sabato makuhani huivunja sheria hekaluni, lakini hawafikiriwi kuwa na hatia? Basi nawaambieni kwamba hapa pana kikuu kuliko hekalu. Kama tu mngejua maana ya maneno haya, nataka huruma wala si tambiko, hamngewahukumu watu wasio na hatia. Maana mwana wa mtu ana uwezo juu ya Sabato." Yesu alitoka hapo akaenda katika sunagogi lao. Kulikuwa na mtu mmoja mwenye mkono uliopooza. Basi watu wakamuuliza Yesu, "Je, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato?" Walimuuliza hivyo wapate kisa cha kumshtaki. Lakini Yesu akawaambia, "Tuseme mmoja wenu ana kondoo wake ambaye ametumbukia shimoni. Je, hata mshika na kumtoa humo siku ya Sabato? Lakini mtu ana thamani kuliko kondoo. Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato." Kisha akamwambia yule mtu, "Nyosha mkono wako." Akaunyosha na ukawa mzima kabisa kama ule mwingine. Basi Mafarisayo wakatoka nje wakashauriana jinsi watakavyomwangamiza Yesu. Lakini Yesu alipojua jambo hilo, akatoka mahali pale. Watu wengi walimfuata akawaponya wagonjwa wote. Akawaamuru wasiwaambie watu habari zake, ili yale aliyosema Mungu kwa njia ya nabii Isaya yatimie: "Tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu anipendezaye moyoni. Nitaiweka roho yangu juu yake, naye atatangaza hukumu yangu kwa mataifa yote. Hatakuwa na ubishi wala kupiga kelele, wala sauti yake haitasikika barabarani. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi ufukao moshi hata uzima, mpaka atakapoifanya hukumu ya haki itawale. Kwake yeye mataifa yatakuwa na matumaini."